Kwamba mgomo wa walimu wa shule za upili na sekondari ya awali JSS waanza hii leo rasmi ukiongozwa na muungano wa walimu KUPPET tawi la Kisii na Nyamira kuanzia mwendo wa saa 2 asubuhi, huku wakizungumza kutoka sehemu mbalimbali mjini Kisii wakiwatangazia wazazi kutowapeleka wanawao shuleni kuanzia leo. Msimamo huu unajiri baada ya muungano wa KNUT kusimamisha mgomo wao hapo jana. Sasa walimu hao wameapa kutositisha mgomo huo mpaka wakati ambapo matakwa yao yatafikiwa kikamilifu. Sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Alfayo Kombo moja kwa moja kutoka Kisii ambapo maandamano hayo yanaendelea. Na asante sana Adrian Kilemi, na kupata vyema kabisa kutoka eneo hili la Kisii mzunguko huu wa Capital, ambapo walimu wa KUPPET tayari wameshaanzisha mgomo wao hasa siku ya leo ikiwa siku ya kwanza. Na hapa ni katibu wa shirikisho hili au chama hiki cha KUPPET tawi la Kisii, atakuwa atueleza hasa siku ya leo ni kipi au malengo gani ambayo wako nayo na mgomo huu wataufanya kwa siku ngapi. Kwa majina mimi naitwa Abinja Joseph, mimi ndiye katibu mkuu wa chama cha KUPPET Kisii County. Tumesema ya kwamba leo walimu wote wametoka nje na wamesema waende shuleni kwa sababu ya mgomo tulitangaza kama chama cha KUPPET. Chana nataka kusema mimi being a member of National Governing Council, tulikubaliana kwa kauli moja ya kwamba mgomo unaendelea kwa sababu ya matakwa ya walimu ambao wameitisha na ichapeanwa. Pamoja na matakwa hayo, tuko na CPA yenye ilikuwa ndenda mtu lipeana, serikali ilipeana pesa. Hiyo pesa wanasema tunaiangalia na tunaiona tu kwa hewa kwa sababu ichaingia kwa mifuko ya walimu. Na pesa ingine ilikuwa imepeana walimu wa junior school wakuwa employed for 6,000. Hiyo pesa ilipeana, tumeona serikali ikifurutana hapa na pale. Tumeona Ministry of Treasury ikisema hakuna pesa. Tukeona parliament na ile chairman wa budget committee akisema ya kwamba hiyo pesa iko, walimu wangekuwa wameshapata barua zao. Sasa Teacher Service Commission, unafanya nini na barua za walimu wa JSS? Wapatie barua zao sasa hivi ndio walimu waweze kufanya kazi. Na maneno ya medical cover ya walimu tumesema lazima itekelezwe. Walimu wameteseka, medical cover imekuwa wakitumia medical cover ambayo ni bofu. Tunataka wapatie one comprehensive medical cover yenye itasaidia walimu wote. Hata promotions, walimu wamestagnate in the same job group for so long because tuko na career progression guidelines ambayo ni mbaya. Hatutaki hiyo, na tumesema sisi hatutarudi shuleni mpaka tumeketi chini na serikali raundini kuandikiana. Maneno ya kusema kwa television ama kwa vyombo sisi hatutaki. Tuandikiane, tuandike hiyo mkataba, tuweke koti. Ikiwa mtakaidi tena tutarudi tena kwa streets. Hiyo ndio yetu. Tupate wa kifupi tu sekunde 30 tueleze yako ni yapi. Tunaambia wazazi wetu hivi, walimu wa shule za upili za awali, yani JSS, hatuendi shuleni hadi serikali itimize matakwa yetu. Matakwa ambayo yametajwa na katibu wetu, matakwa ambayo yanahusu CBA, confirmation ya JSS, mambo ya afya, mambo ya promotions. Bila hizo haturudi shuleni, musipeleke watoto shuleni kwa sababu walimu hatuko shuleni. Sisi tuko maandamano, tunaomba mujiunge na sisi tuboreshe mambo ya elimu katika nchi yetu. Mimi ni Laban Ouko, chairman wa KUPPET Kisii. Dakika 10 tu, sekunde 10. Sawa. KUPPET power! KUPPET power! Sisi tuko hapa kama walimu, tunaomba serikali watusaidie na pesa yetu. Serikali saidia! Ruto, unaiba pesa yetu ya JSS. Ruto, tunataka pesa yetu ya CBA. Ruto, tunapaka pesa yetu kwa account kesho. Walimu power! Naam, asante sana Adrian Kilemi. Kama ulivyoweza kusikia, hizo ndizo hisia tu za baadhi ya walimu. Asali swala ambalo tutakuwa tunafuatilia kwa kina ili kuhakikisha kwamba tunawafahamisha matukio yote kutoka kaunti hii ya Kisii. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni, Adrian Kilemi. Mtazamaji huyo ni mwanahabari wetu wa gatuzi la Kisii Alfayo Kombo hapo akisema na walimu wa muungano wa KUPPET. Lakini sasa tuelekee Bungoma.